Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji wa 98.5. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya fursa na wakati mzuri kabisa aliyotupatia tena siku ya leo, tunapoendelea na kipindi kizuri ukipendacho cha historia ya kanisa. Kipindi hiki cha historia ya kanisa ni kipindi ambacho kinakuletea masimulizi mbalimbali na matukio yote yaliyojitokeza tangu Yesu Kristo alipoliacha kanisa lake hapa duniani, akapaa juu kwenda mbinguni, na yote yaliyotokea karne zote, kuanzia karne ya kwanza, ya pili hadi muda huu karne ya 21. Kwa hiyo tunapoendelea, tumeanzia karne ya kwanza kule hadi karne ya 8, sasa hivi tunaingia karne ya 9 hadi karne ya 12. Hapo tunaangalia mambo yaliyojitokeza, na tangu tumeanza tumeona kabisa kanisa likianza kwa ushindi, kanisa likianza kwa nguvu, lakini katikati kuna kipindi cha giza kilitokea. Kanisa likawa kama vile halisongi mbele, kanisa likawa kama vile halifanyi jambo lolote, kanisa likabaki tu na dini. Yule Yesu Kristo ambaye yuko ndani ya kanisa akawa kama vile amesinzia, nguvu za Roho Mtakatifu zikawa hazionekani kabisa, wala karama za Roho Mtakatifu. Kanisa likawa linaendelea tu katika hali ambayo sio nzuri sana. Basi ni mahali ambapo tulikuwa tumefikia na tunaendelea hapo. Kwa hiyo tunapoanza siku ya leo, tunaanzia kwenye karne ya 9 hadi ya 12. Tunaangalia ni mambo gani yaliyojitokeza umo katikati. Ijapokuwa kuna baadhi ya mambo mazuri mazuri yalikuwa yanajitokeza, lakini kwa sehemu kubwa, kwa kweli, kanisa lilikuwa bado. Kanisa lilikuja kuamka kabisa kabisa kule kuanzia kwenye karne ya 15 kuja mbele hadi hapa tulipo kwenye karne ya 21. Lakini huku zamani ambapo bado tunaendelea kuangalia historia, sana sana tunasoma tu habari za kidini. Kanisa lilikuwa lapita kwenye kipindi cha giza. Kwa ni kipindi cha giza cha kanisa, ambapo kanisa lilishindwa kutoa ile nuru yake ambayo ilikuwa imekusudiwa na Mungu, kwa sababu kanisa ni nuru. Yesu Kristo ndivyo alivyosema, alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa sasa nuru hii ikawa imeshindwa kutoa ule mwanga wake unaotakiwa. Kwa kanisa likawa linaenenda kwa namna fulani ambayo sio nzuri sana, likawa limebaki kwenye udini, na udini ndio kitu ambacho kinarudisha kanisa nyuma. Na kuna tofauti kubwa kabisa kati ya kanisa la kweli la Mungu na kanisa tu ambalo limebaki kama dini, halina Mungu, limebaki tu na tabia nzuri nzuri fulani, limebaki tu na mienendo ambayo inaonekana ni ya kimungu, lakini ndani hakuna Roho Mtakatifu wala kazi za Mungu hazionekani, wanabaki tu kwenye maneno ya kidini. Kwa hiyo hapo ndipo tulipokuwa tumefikia, kanisa lilipokuwa limefika. Kwa hiyo na tutaangalia marekebisho kidogo yaliyokuwa yanajitokeza katikati, lakini ijapokuwa marekebisho haya yaliyokuwa yanafanyika bado ilikuwa ni katika hali ya udini, lakini angalau kanisa lilikuwa laanza sasa kupiga hatua. Baadaye tutakapoendelea hadi huko kwenye karne ya 15, ndipo mabadiliko na marekebisho makubwa yalipofanyika ndani ya kanisa na yametufikisha hapa tulipo kwa sasa. Kwa hiyo kwa wakati huo, kuanzia kwenye karne ya 9 huko, tunasema ni kawaida ya binadamu kuanzisha kazi kwa nguvu halafu akachoka, au akaanzisha safari kwa kasi halafu baadaye akapunguza mwendo. Hiyo ni kawaida tu ya kibinadamu. Vile vile jumuiya mbalimbali zina vipindi vya bidii na vya ulegevu. Kwa hiyo hata mashirika na vikundi mbalimbali kuna wakati vinakuwa na bidii, vinafanya vizuri, lakini baadaye vinalegea, vinaanza kufanya kazi kwa kulegalega. Kwa hiyo tunasema kanisa lenyewe ingawa ni takatifu, lilikuwa linaathiriwa na ukosefu wa watu waliomo ndani yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu waliokuwa ndani ya kanisa ambao walikuwa wanafanya mambo ambayo hayakuwa ya kimungu kabisa moja kwa moja. Kwa sababu katika vipindi vilivyopita tuliangalia namna kanisa lilivyoshikamana na serikali, na baadaye likawa limepunguza kiwango cha Mungu ili kukidhi matakwa ya dunia hii. Kwa hiyo na hapo ndipo kosa kubwa lilipofanyika.
sio kwamba yani tunatakiwa kupinga labda serikali kwa kila kitu, hapana, lakini unapopunguza mambo ya Mungu kiwango ili yaendane na matakwa ya serikali, kwamba serikali imesema hivi, kwa hiyo tushushe kiwango cha Mungu ili tuweze kuendana na watu wa dunia hii wanayosema, hapo ndio pokosa linapoanzia, na wala hatutakiwi kupunguza kiwango cha Mungu ili tuendane na dunia hii. Hapana, kiwango cha Mungu kinabaki pale pale. Kwa sasa watu waliokuwemo ndani ya kanisa waliungana na serikali, na kwa sababu wote walikuwa wanataka madaraka, mtu anataka madaraka ya kanisani, mtu anataka madaraka ya serikalini. Kwa hiyo mambo haya yalipochanganywa sasa yakaleta kipindi hicho cha giza. Lakini kanisa linapofanya kazi yake vizuri na serikali inapofanya kazi yake vizuri na kanisa likaomba kwa ajili ya serikali, mambo yanakwenda vizuri na tutaishi kwa amani kabisa, ndivyo Biblia inavyotuambia. Kwa hiyo matatizo yalipokuwa yanajitokeza katika kanisa, Roho Mtakatifu alikuwa haliachi kanisa bila msaada wa watu moto moto ili kulirekebisha. Kwa hiyo angalau kuna baadhi ya mambo yaliyojitokeza kwa wakati huo. Kwa hiyo tunasema kwamba utawa ulihusika sana na utakatifu wa kanisa. Ukiangalia ustawi, ulikuwa na ustawi mmoja, yani kanisa upande mmoja ukistawi na upande wa pili pia ulikuwa unastawi. Kwa hiyo hasa katika karne hii tunayoisoma, karne ya 9 hadi karne ya 12, hapo kanisa la upande wa magharibi kule lilitambua wazi haja ya marekebisho katika uongozi wake na katika maisha yake yote. Kwa hiyo kati ya matukio muhimu yaliyoandaa ukombozi wa kanisa yalitoka mikono ni kulitoa kanisa kwenye mikono ya wanasiasa, na kuna uundaji wa zile monasteri mbalimbali zilizoundwa, ambazo ziliundwa mbalimbali, na kuna monasteri moja iliyokuwa inaitwa Clani ambayo kwa sasa ipo kule Ufaransa. Hii iliundwa mwaka ule wa 910 ikiwa chini ya kiongozi mkuu wa kanisa kwa wakati ule, na kiongozi mkuu wa kanisa wakati ule alikuwa ni papa. Sasa kipindi kile zile monasteri zilikuwa nusu zinamilikiwa na kanisa na nusu zinaendeshwa kisiasa. Kwa sasa baadaye ikapatikana ukombozi wa moja kwa moja, zikawa zinaendeshwa na kanisa kama kanisa, ambazo hizi zilikuwa zinaandaa viongozi wa makanisa na kuwafundisha watu zaidi mambo ya Mungu. Kwa hiyo monasteri hiyo ilipokuwa inajitegemea sasa, ilipokuwa haihusiani tena na mambo ya kiserikali au mambo ya kisiasa, baadaye ilizaa nyingine nyingi huko maeneo ya Ulaya, ambayo kwa kutoingiliwa waliweza kuongozwa na watu wa kiroho waliochaguliwa kwa malengo kabisa mazuri ya kiimani. Kwa sababu kipindi kile wakati ipo umo kuna siasa, umo kuna dini, mambo yalikuwa ni mchanganyiko. Kwa sasa hivi ilivyoanza kuongozwa na kanisa peke yake, angalau kukawa na ahueni fulani. Kwa hiyo kutokana na monasteri za namna hiyo walitokea viongozi wa kanisa waliokomboa uongozi katika kuingiliwa na wanasiasa. Na muhimu zaidi alikuwa ni kuna papa mmoja kipindi hicho alikuwa anaitwa Papa Gregory wa Saba. Huyu alishindana na Kaisari akitumia mamlaka yake ya kiroho. Kwa hiyo Kaisari kwa wakati ule alikuwa anaongea mambo haya. Na Kaisari huyu ni kiongozi, ni cheo cha kiongozi wa serikali, alikuwa anaitwa Kaisari. Na papa ni cheo cha kiongozi wa dini kwa wakati ule. Kwa hiyo papa na Kaisari wakawa wanashindana. Papa anasema hivi, Kaisari anasema hivi, au Kaisari akisema hivi na papa naye anasema hivi. Kwa hiyo wakaanza kila mtu anatetea upande wake. Papa anatetea habari za kanisani kwamba kanisa inabidi liende hivi na hivi, wakati Kaisari naye anatetea mambo ya kisiasa. Anasema serikali lazima ifanye hivi na hivi, watu lazima wafanye hivi na hivi. Kwa hiyo mambo ya namna hiyo yalijitokeza. Na wakati huo huo wa kuboresha maisha ya viongozi wengine wa kiroho toka zamani ulisisitiza uundaji wa jumuiya kati yao, ambamo walisali na kufanya utume kwa pamoja. Kwa hiyo waliona ili tuweze kufanikiwa lazima tuungane, tuwe tunasali pamoja, tunafanya utume kwa pamoja, tunafanya habari zetu za kidini kwa pamoja ili tuweze kufanikiwa.
serikali hatuwezi tukaishinda hivi hivi. Sasa serikali iliyokuwa inaongozwa na Kaisari kwa wakati ule. Kwa hiyo wakawa wameungana kwa kweli wa viongozi wa kidini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kanisa linaacha kuendeshwa kwa siasa, bali kanisa liendeshwe na viongozi ambao ni viongozi wa kidini waliosomea mambo ayo ya Mungu na kumtumikia Mungu kwa moyo kabisa bila kuchanganya na siasa. Lakini sambamba na hilo, upande wa pili sasa, kulikuwa na utajiri wa kanisa kwenye karne hiyo. Kuanzia kwenye karne ya 9 hadi ya 12 ni wakati ambapo kanisa lilipita kwenye utajiri mkubwa sana. Tunasema kanisa lilikuwa tajiri na makanisa yalijengwa, tena mengine yalikuwa makubwa kabisa, na watu baadaye walitoa mashamba, na kanisa hili lilikuwa lina mashamba makubwa, na hayo mashamba yalitumika kama mradi wa kanisa la eneo husika. Ilikuwa ni kawaida kwa kanisa kumiliki mashamba yenye nia mbili. Moja ilikuwa ni kugharimikia matengenezo ya jengo, na jingine ilikuwa ni kumtunza mchungaji wa hiyo sehemu au paroko kwa kipindi hicho, na jingine ilikuwa ni kulipa wasaidizi mbalimbali waliokuwa wanafanya kazi pale kanisani. Kwa hiyo kanisa lilikuwa na mashamba, na mashamba hayo fedha zilizopatikana zilisaidia shughuli mbalimbali za kanisa. Kwa hiyo kanisa kwa kweli halikupungukiwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo kanisa kubwa lenye watumishi wengi lilikuwa na mapato makubwa zaidi. Watu na vijiji kadhaa walitakiwa kuchanga sehemu ya mavuno yao na kufanya kazi kwenye kanisa siku mbili katika wiki, ambayo hiyo ilikuwa ni kama kodi kwanza kwa ajili ya gharama za jengo na kwa ajili ya mambo mbalimbali. Na mara nyingi zawadi hizo za mashamba au vijiji zilitolewa kama sadaka katika kanisa, na kama alama ya toba au kama shukrani. Kwa hiyo sadaka za makabaila ziliongeza utajiri wa kanisa, kwa sababu kulikuwa na wale watu waliokuwa wanaitwa makabaila, wale watu ambao walikuwa labda ni viongozi wa serikali za vijiji hapo, viongozi wa nini, wale machifu waliokuwa ni watu wa juu katika jamii hiyo, waliokuwa wakisali katika kanisa, au waliongeza kwa wingi kabisa utajiri wa kanisa husika. Kwa hiyo familia zile za makabaila zilichagua nafasi za uaskofu kwa watoto wao. Kwa hiyo bado zilikuwa zinapenyeza penyeza, wakiona huyu ni mtoto labda wa chifu, huyu ni mtoto wa nani, kwa hiyo zilikuwa zinamsogeza sogeza mbele kule kanisani ili aweze kupata cheo. Kwa hiyo sasa tunasema watoto wa machifu hawa wali baada ya kupata uongozi katika kanisa, na wengine walipata upadri, wale ambao walipata upadri walizuiliwa kuunda familia. Kama tunavyojua mapadri walikuwa hawaoi na kurithi cheo cha baba, kwa hiyo hao walikuwa hawawezi kurithi cheo cha baba katika familia, lakini walipanda ngazi ndani ya kanisa. Kwa kwenye kanisa walikuwa wanapanda juu, lakini kwenye familia mtu akishakuwa padri alikuwa haruhusiwi kumrithi baba na hawezi kuwa na familia, lakini kule kanisani alizidi kupanda cheo. Kwa hiyo na kwa kadiri alivyokuwa anapata cheo cha juu na heshima katika jamii na kuwa na mapato makubwa yaliyomwezesha kuishi maisha mazuri na ya kitajiri kama familia yake. Kwa hiyo hata alipokuwa anaenda huko kanisani labda anapata uongozi, na maisha yake ndivyo yalivyozidi kuwa makubwa, kwa sababu ni mtoto wa chifu alafu na kanisani bado ana uongozi. Kwa hiyo maisha yao hayakuwa haba sana. Kwa hiyo unakuta kanisa na lenyewe liliendelea kwa namna hiyo. Kwa hiyo wakati wa njaa labda kipindi hicho kuna uhitaji kwa watu mbalimbali, lakini tunasema wale maskini waliweza kupata misaada kanisani. Kwa hiyo njaa zilipoko zinaendelea huko, kama ni watu maskini waliokuwa wanaenda kanisani wanasali, basi watu hawa hawakupungukiwa wakati wowote kwenye karne hiyo, kuanzia karne ya 9 hadi karne ya 12, kwa sababu kanisa lilikuwa na utajiri wa kutosha kwa wakati huo. Kwa hiyo sasa tunasema hasa katika nyumba za watawa kulikuwa na vyakula vya kutosha na mali na utajiri wa kutosha. Kwa hiyo na wale wengine ambao tulikuwa tunawaita wamonaki, hawa waliweza kuwasaidia maskini hata kwa kuuza hazina ya kanisa, hata mapambo ya dhahabu yaliyopatikana wakati wa utajiri.
Kwa hiyo watu walikuwa wanauza hazina zile mbalimbali ambazo walikuwa wanaona haya ni mapambo tu ya kanisa. Hatuwezi tukawa na mapambo mengi ya kanisa wakati kuna watu wanakufa na njaa, wakati wapo maskini wanalala na njaa. Kwa hiyo wakawa wanauza vitu vyao kwa ajili ya kuwasaidia hawa maskini mbalimbali ambao walikuwa hawana uwezo kwa kipindi hicho. Lakini vile vile mara nyingi kwenye enzi hizo, sasa kwenye karne hiyo ya 9 hadi ya 12, maaskofu walijisikia kuwa wakubwa na wengi wao hawakujali matatizo ya wale watu wadogo wa chini. Kwa hiyo walikuwepo baadhi ya watu viongozi wa juu kabisa wa kanisa ambao hawakujali jambo lolote lilokuwa linaendelea kwenye maisha ya watu. Watu wao wamekosa chakula, watu wamelala na njaa, wao walikuwa wanajijali wao kama wao. Na hilo ndio jambo ambalo lilileta tofauti kubwa na makosa makubwa sana yalifanyika pale viongozi wa dini wanapojiangalia wao kama wao badala ya kuangalia wale watu wanaowaongoza. Hata Bwana Yesu alizungumza wazi kabisa. Bwana Yesu akasema kwamba wapo wale wachungaji ambao kondoo sio mali yao, mbwa mwitu anapokuja wanakimbia. Tena Yesu akawaita kwamba ni wachungaji wa mshahara, wao wanaangalia tu kile wanachokipata badala ya kuangalia watu wanaowaongoza wana hali gani. Kwa hiyo walikuwepo wale viongozi wa kanisa ambao walikuwa hawajali kanisa kabisa, walikuwa wanajijali wao kama wao, na lengo lao kubwa ilikuwa ni kupata cheo zaidi kanisani. Na vyeo wanapoongezeka wanajua wanapata maslahi zaidi, na maslahi yanavyoongezeka ndivyo wanavyojifikiria wao zaidi kuliko watu wanaowaongoza. Na jambo hili alitakiwi kujirudia tena katika kanisa la leo. Inabidi tuangalie wale watu tunaowaongoza zaidi kuliko tunavyojiangalia sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapoendelea katika karne hiyo hiyo ya 9 hadi ya 12, wakati kanisa lilikuwa na utajiri, lakini tunasema kwamba lakini kuna nyakati nyingine ambapo elimu ilikuwa haisisitizwi wala hayamasishwi. Kuna nyakati ambazo kukawa na uhaba mkubwa sana wa elimu katika karne hiyo. Kwa hiyo tunasema kwenye karne hizo za kati kule Ulaya kilikuwa ni kipindi pasipo elimu kwa watu wengi. Kwa ujumla utamaduni wa juu wa Kiroma ulikuwa umeanguka chini, na idola ya Roma kwa wakati ule ndio dola iliyokuwa inasisitiza habari za kusoma, habari za elimu na nini, lakini kwa wakati huo ilikuwa imeanguka chini, ilikuwa imeshuka sana. Kwa hiyo karibu watu wote hawakujua kusoma wala kuandika. Ni wachache tu waliokuwa wanajua kusoma na kuandika. Na katika nchi nyingi ni watawa tu, wale labda viongozi wa kanisa au wale viongozi baadhi ya viongozi wa serikali wenye nyadhifa za juu, au ndio waliokuwa wanajua kusoma na kuandika, lakini wengine walikuwa hawajui kitu chochote. Kwa tunasema tatizo mojawapo lilikuwa ni uhaba wa vitabu. Vitabu vilikuwa havipatikani kwa wingi kwa wakati huo. Na tunasema mashine za kupigia chapa, au kama siku hizi tunavyoziita zile photocopy machine au hizi printing machines, hizi mashine za kupiga chapa ya vitabu hazikupatikana. Sasa fikirie kipindi hicho ni kwenye karne ya 9 au karne ya 10. Sasa hivi kwenye karne ya 21 mashine hizi zimejaa. Unaenda stationery wanakuprintia kitabu chako, au wanakutolea photocopy ya nakala fulani unaohitaji basi. Lakini kwa kipindi hicho kwenye karne ya 9 huko hizo mashine hazikuepo. Yaani na maana yake ni kwamba kila kitabu kiliandikwa kwa mkono. Kwa hiyo tunaposema kila kitabu kiliandikwa kwa mkono, ikiwemo na Biblia iliandikwa kwa mkono. Na nakala ya Biblia ilihitaji kuandikwa na mtu kwa muda wa mwaka mmoja au zaidi. Kwa hiyo huo muda wa mwaka mzima inaandikwa Biblia moja. Kwa hiyo hivyo hivyo, lakini sasa hivi kwa mwaka mmoja tuna Biblia nyingi sana. Na kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, sasa hivi hakuna mtu anayepoteza muda wa kuandika Biblia. Ni wachache labda anaandika tafsiri nyingine, lakini sasa hivi kwa sababu ya maendeleo hayo ya sayansi na teknolojia, sasa hivi Biblia tunazi download.
unabonyeza tu sehemu fulani, Biblia nzima inajiingiza kwenye simu. Lakini sivyo ilivyokuwa kwenye karne ya 9 hadi ya 12. Biblia ilikuwa inaandikwa kwa mkono, mtu mmoja anaandika mwanzo hadi mwisho, mwingine naye anaandika, mwingine anaandika. Kwa hiyo vitabu havikuwa vingi. Kwa sababu vitabu havikuwa vingi, Biblia hazikuwa nyingi. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa sasa hata usomaji wa watu Biblia zikupatikana. Kwa hiyo hivyo vitabu vilikuwa ghali sana, gharama zake zilikuwa ni za juu. Kwa hiyo mtu akiandika Biblia moja kwa mwaka mmoja, usifikiri ataiuza 10,017. No, Biblia ilikuwa ni ghali sana, ilikuwa ina bei ya juu mno. Kwa hiyo sasa ni watu wachache tu walioweza kuzinunua. Lakini tunasema mtu wa kawaida alishindwa kununua Biblia au vitabu hivi vya kawaida. Kwa hiyo sio kwamba kama sasa hivi unavyoenda kwenye nyumba ya mtu unakuta vitabu vimejipanga mezani, kwenye simu za mikononi tuna vitabu, kwenye kompyuta kuna vitabu humo ndani, unaweza kufungua muda wote ukasoma. Lakini sivyo ilivyokuwa kwenye karne hizo za zamani, ilikuwa ni vigumu sana kusoma vitabu. Kwa hiyo kama mtu angeweza kusoma, basi na yenyewe ilikuwa ni ghali. Lakini sasa hii inatuonyesha kwamba Wakristo wengi sana hawakuwahi kusoma Biblia kwenye nyakati hizo. Kwa hiyo yule kiongozi wa dini peke yake ndiye aliyekuwa anajua kusoma, na yeye anayoyasoma anakuja anawaelezea watu. Kwa hiyo wewe inabidi ukubali tu akikwambia Biblia inasema hivi, hivi na hivi, kumbe na vingine anajiongezea vya kwake, basi wewe unatoka tu unasema amina. Inabidi ukubali tu kwa sababu hakukuwa na wasomi. Lakini enzi hizi tulizo nazo, kila mtu ana Biblia, kwa hiyo unaweza hata ukajisomea nyumbani kwako neno la Mungu, ukalielewa zaidi neno la Mungu, na neno la Mungu litakusaidia kuboresha maisha yako binafsi ya kiroho na ya kimwili na ya kiuchumi, na afya yako itakuwa nzuri zaidi unapopata nafasi ya kujisomea neno la Mungu zaidi na zaidi. Kwa hiyo kanisa, na kwa wakati huo hasa kanisa la Katoliki, lilitumia popote Biblia ya lugha moja tu ambayo ilikuwa ni Kilatini. Kwa hiyo kwa wakati ule kanisa lilokuwepo ni la Kilatini. Makanisa ya Kipentekoste yalikuwa bado hayajafika. Kumbuka hapo ni karne ya 9 hadi ya 12. Bado makanisa ya Kipentekoste yalikuwa hayajaanza. Kwa hiyo kanisa la Katoliki, kwa sababu ya uhaba wa Biblia, lilikuwa linatumia Biblia moja tu yenye lugha ya Kilatini. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo ilikuwa inatumika, ambayo pia ilikuwa ni lugha ya ibada zote, kwa ajili ya nyimbo, kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya sala, kwa ajili ya liturgia, pamoja na vitu vingine mbalimbali. Kwa walikuwa wanatumia Biblia yao ya Kilatini, ambapo kiongozi yule, labda awe ni papa, awe ni padre, awe nani, yeye ndo anayesoma, yeye ndiye anayeelewa, na yeye ndiye anayeeleza kile anachokielewa kwa watu, na watu inabidi wakubali hata kama hawana Biblia, hata kama hawana nini. Na Biblia kama nilivyoelezea hapo, kuzipata ilikuwa ni vigumu kwenye karne hizo. Kwa hiyo basi watu wanakubali kile kinachosemwa. Kwa hiyo kwa kutumia lugha moja popote, kulikuwa na faida zake vile vile. Moja kati ya faida ilikuwa ni kutunza umoja kwa kanisa kwa wakati huo. Kwa hiyo kanisa lilikuwa na umoja kwa sababu ilikuwa inatumika lugha moja ya Kilatini. Biblia za Kiingereza zilikuwa hazijawa nyingi kwa wakati huo, au labda Biblia za Kiswahili au Biblia za lugha nyingine ndo zilikuwa zinaanza hapo kidogo sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini watu wa kawaida hawakuelewa Kilatini, hata na baadhi ya viongozi wa dini kama vile mapadri kwa wakati huo, wengi wao hawakuelewa vizuri lugha hii. Kwa hiyo lugha hii ilikuwa vigumu kueleweka kwa watu wote. Wapo sawa walioelewa, lakini sio wote. Hata na baadhi ya viongozi wa dini hawakuweza kuelewa lugha hii. Kwa hiyo na yenyewe hiyo ilikuwa ni changamoto vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile mtu angekuja kwenye makanisa ya Afrika na akaanza kuhubiri kwa Kiingereza tu au kwa Kifaransa. Au hata mtu akija kwenye taifa letu la Tanzania akahubiri kwa Kiingereza na kwa Kifaransa, si kwamba watu hawataelewa. Hapana. Wapo watakaoelewa Kiingereza na wapo watakaoelewa Kifaransa, lakini sio wote. Hata wapo baadhi ya viongozi wa dini
viongozi wachungaji wetu ambao hawajui Kiingereza, ambao hawajui Kifaransa. Kwa hiyo ni lugha ambayo kwa kweli itakuwa na changamoto. Kwa hiyo hiyo itapelekea watu wengi tu kukariri yale yanayosemwa badala ya kuelewa. Kwa hiyo hali hii ilisababisha elimu ya Kikristo kuwa chini kati ya waamini wa kawaida. Hivyo walijali sana mambo ya pembeni kama vile masalia ya watakatifu, ayo ndio yaliyokuwa na nguvu. Watu wengi waliona ni muhimu sana kuhiji kwenye mahali patakatifu na kuamini kwamba safari za aina hii zinaleta sifa mbele za Mungu. Kwa hiyo habari za kwenda kuhiji kwenye maeneo ya watakatifu fulani fulani yalianzia kwenye karne hizo, karne ya 9 hadi karne ya 12. Unaposikia watu wanaenda kuhiji maeneo fulani matakatifu matakatifu, ana watu waliamini kwamba mambo haya yanaleta sifa mbele za Mungu. Lakini ukweli ni kwamba hakuna sifa yoyote unayoipata mbele za Mungu kwa kuhiji kwenye maeneo ayo ya watakatifu. Ni wewe mwenyewe unajisikia vizuri, na ni vizuri kufika. Kwa mfano, kuna wengine hata hadi wanaenda Yerusalemu kule, wanaona Yesu aliposulubiwa, wanaona mto Yordani, wanaona Yesu alipozikwa. Hizo ni safari zako wewe kama wewe, na inakuwa ni vizuri kufika maeneo yale na kuona mlima wa Mizeituni, kuona nini na nini, lakini hiyo haileti sifa yoyote mbele za Mungu. Kama unaitaka Mungu akuone kwamba wewe ni mtu mwenye sifa, inabidi umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama hujamwamini Yesu Kristo, hakuna jambo lolote unaloweza kukalifanya hapa duniani Mungu akakusifia. Kazi pekee unayoweza kuifanya ili upate sifa mbele za Mungu ni kumwamini Yesu mwenyewe, kama Yesu alivyosema kule kwenye ile Yohana sura ya 6 mstari wa 29, kwamba kazi pekee ambayo inaweza kufanyika ili Mungu akusifie ni kumwamini yeye peke yake. Kwa hiyo tunapomalizia kwa siku ya leo, tunasema kwamba ilikuwa ni vema kusafiri ili kusali. Hawa watu walikuwa wanaona kwamba ni vema kwenda kusafiri na kusali kwenye hata makaburi ya watakatifu. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa wanafanya. Walikuwa wanaenda kwenye makaburi ya watakatifu fulani, watu waliomtumikia Mungu, wanasali kwenye maeneo kama hayo. Kwa mfano, labda shahidi aliyekufa kwa ajili ya imani yake zamani. Kuna wale wanaitwa wafia dini, wale waliokufa wakauawa kwa ajili ya kumwamini Yesu Kristo. Ni jambo zuri kumheshimu, lakini watu walikuwa wanaenda wanafanya sala kwenye makaburi ya watakatifu kwa sababu elimu ilikuwa ndogo. Kwa hiyo lakini mifano hii pamoja na mingine inayofanana na hii inatuonyesha kwamba ile imani ya asili ya ushirikina ilikuwa bado na nguvu badala ya Ukristo kuenea. Kwa hiyo Ukristo japokuwa ulikuwa unaenea taratibu taratibu, lakini zile imani nyingine zilikuwa bado na nguvu. Watu walikuwa wanaamini kwenye makaburi, ijapokuwa ni ya watakatifu waliokufa wakimwamini Mungu, walikuwa wanaenda pale kufanya sala zao ili waone kama watapata kibali mbele za Mungu. Lakini hilo sio jambo linalotupatia kibali mbele za Mungu. Jambo linalotupatia kibali ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Zaidi ya hapo hakuna jingine. Kwa hiyo kwa leo ningependa kuishia hapo. Katika vipindi vijavyo tutaendelea na mambo mengine mbalimbali. Katika kipindi kijacho tutaangalia vita vya msalaba. Je, msalaba ulikutana na vita gani katika karne hizo, kuanzia karne ya 10 huko 12 na kuendelea mbele? Kwa hiyo hayo tutaangalia zaidi katika kipindi kijacho. Basi kwa siku ya leo, kama kuna mtu yote angependa kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, umekuwa ukijaribu kutenda matendo mazuri mazuri tu ya dini, matendo ambayo kwa kweli unajisikia vizuri, lakini unajua pamoja na hayo matendo bado hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bado hujaokoka, naomba fuatane pamoja nami katika sala hii ya kuweza kumkaribisha Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kupata sifa mbele za Mungu. Na sifa ya kwanza unayoipata, wewe unakuwa ni mwana wa Mungu, unakuwa ni mtoto wa Mungu. Ndivyo Biblia inavyotuambia kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Basi naomba ufuatane pamoja nami katika sala hii. Sema Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninaomba unisamee
ninaomba unitakase na unisafishe kabisa Bwana Yesu, na kupokea ndani yangu. Karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu kuanzia sasa na hata milele. Amen. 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 Basi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako popote pale uliporudia maneno haya kwa lengo la kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi tafuta kanisa lolote la kiroho uweze kusali mahali hapo, mtafute mchungaji, mwambie kwamba umeokoka ili uweze kujifunza zaidi habari za Bwana Yesu. Au kama uko Bukoba mjini, unaweza kufika katika kanisa letu la Rema Outreach Ministries lililo karibu na ukumbi wa Santa Francis. Na Mungu wangu akubariki sana. Amen.